Inche inawezekana. Santeni, tumerudi, tumetoka Kajiado, bahati mbaya imechelewa huko, lakini nimerudi, baba merudi, tena kusema sasa kumepambauka, mko tayari, mko tayari. Sasa tunaanza ziara mpya. Manake sasa tuko na makandidates. Vita. Mko tayari? Mko tayari? Niliambia nyinyi nimepita hapa. Na kwanza tumeanza harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi wa kwanza ileta uhuru. Ya pili ileta katiba mpya. Ya tatu ya mission ya kiuchumi. Sasa sasa tumeunda silaha ya kutosha. Silaha ya kutosha. Hii ya uchumi itakuwa ni ngumu zaidi. Lakini kama ile ya udikteta na ya kidhuluma tuliweza kupeleka nyaya nyumbani. Unajua namna hiyo? Hii sasa nataka kutoa wale wafisadi wote. Peleka. Tutapeleka kamiti. Sawa sawa? Tunaona vizuri. Tumesema tunataka kuanza kuona ya kwamba vijana wetu wote wanapata ajira sawa sawa. Mtaona kama tutapunguza gharama ya maisha, bei ya unga, bei ya mafuta, gharama ya maisha kwa jumla itarudi chini. Sawa? Watoto wetu wote, hata kama wazazi hawana pesa, watapata fursa sawa kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary, mpaka chuo kikuu. Na hawa wakimaliza masomo watapata kazi wa maana. Hapana kazi ya kusukuma wilbaro. Mnataka kusukuma wilbaro? Mmekataa wilbaro? Ngapi mmekataa niweke mkono? Tumesema vile vile wale vijana ambao wanataka kuanzisha biashara
tutaweka hazina mpya pale ambapo tutakopesha pesa na walipi chochote mpaka baada ya miaka 5. Sawa? Mpaka biashara yao inaanza kunawiri ndio tutaanza kulipa hiyo pesa. Sawa? Unaunga mkono? Eh? Vile vile nimesema pale wafugaji tutawasaidia, wakulima tutawasaidia, na viwanda vingine tutajenga viwanda ya maana. Hata mambo ya manyumba tutajenga manyumba ambayo watu wataingia ndani yake wanalipa, inaitwa tenant purchase, ile ambayo inaitwa affordable housing scheme, ili waweze kulipa bila kodi. Kwa hiyo utakuwa unanunua na hiyo nyumba. Sawa, tunaelewa vizuri. Unaunga hiyo mkono? Vile vile tumesema ati yale jamii ambaye hawana mapato yoyote, tutaleta social protection program, watapata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Unaunga mkono? Kwa upande ya matibabu iko baba care. Semeni baba care. Baba care. Baba care. Wale Wakenya wote, vijana, wazee, akina mama, watoto, watakuwa ndani ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili wakiwa wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Tunaunga mkono? Wale wa mama ambao wana watoto lakini hawana mabwana, single parent mothers, kama mwingine bwana yake alifariki, yeye ni mjane ana watoto, mwingine waliwachana bwana yake amebaki na watoto, talaka, mwingine alidanganywa na vijana na kijana, nakupenda sana nitakuoa, lakini sasa hivi tuendelee kufanya kazi. Umefanya kazi, mimba imetoka, kijana ametoroka. Hawa mama wanapata shida nyingi zaidi, hata watoto wana shida ya kupanda elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba. Mnaunga mkono? Kwa hivyo yale ambayo sisi tunaanza itabadilisha hali ya maisha ya Wakenya. Baada ya mwaka mmoja mtaona mabadiliko makubwa. Siku ile baada ya 9 mwezi wa 8 niko na baba pale nikibeba Biblia, sema mimi Raila Amolo Odinga nitahesabu siku 100 kutoka siku hiyo, 100 days of Baba's government. Mtaona mabadiliko makubwa. Sawa? Hapa ni mtaona wale wafisadi wote ambao wamefyonza mali yenu yote mna hiyo, wote wataenda kamiti. Sawa? Tutakuwa na pesa ya kutosha ya kumudu mpango ya maendeleo ambayo tunataka kuleta hapa. Tutasafisha Kenya. Hali ya uchumi ya Kenya itaruka. Tunataka kushika nchi nyingine mbali ya rika yetu. Nchi kama Korea ni rika ya Kenya. Wakati Kenya ilipata uhuru, uchumi ya Korea na Kenya ilikuwa sawa. Sasa uchumi ya Korea imeshinda ya Kenya mara 50. Tusimbadilika. Hata baada ya miaka 50 ingine tutakuwa hapa hapa. Nelewa sawa? Korea inatengeneza hili machine ya kutengeneza barabara kama ile kitu ambayo inaitwa trailers, ile compactors, ile graders, kutoka Korea. Samsung kutoka Korea. Daewoo kutoka Korea. LG kutoka Korea.
hapa kwenu atakondanaa sindano peke yake ambayo hamjafanya. Tutabadilisha uchumi na vile vitu tunatumia ICT. Jamaa walisema ati yao ni digital, ati baba ni analog, baba ni engineer. Yule mtu amesoma mambo ya miti peke yake. Kwa hivyo vijana, mimi nataka kuambia nyinyi, mabadiliko inakuja hapo mbele. Nataka nyinyi muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari? Nataka muwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Mko nayo? Wangapi wako na kura nione kwa mkono? Sasa siku ile, tarehe ile, siku ya 9 mwezi wa 8, baba kama mrejeshi mkuu atatoa amri kwa jeshi yake. Anasema namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana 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 fire. Asanteni sana.